Tukisonga mbele, wazima moto wa kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na kundi la ushirikishi wa usimamizi wa majanga waliandaa zoezi la mwigo kuhusu kukabiliana na moto katika jumba la mikutano la Jomo Kenyatta. Hatua hiyo iliibua taharuki miongoni mwa wageni na wafanyakazi wa jengo hilo ambao hawakuwa na uelewa wa matukio hayo. Iliwachukua maafisa hao dakika tano kumuondoa mtu wa kwanza aliyedaiwa kuwa mwathiriwa kutoka ndani ya jengo hilo. Zoezi hilo lilijiri saa chache kabla ya Rais William Ruto kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa huduma zaidi za serikali mitandaoni. Ripota wetu Abdiaziz Hashim alishuhudia zoezi hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Saa nne asubuhi ya leo, shughuli katika jumba la kitaifa la mikutano la KICC zilisitishwa ghafla bin vu kufuatia tetesi za kuzuka kwa moto kwenye jengo hilo maarufu. Ni tukio lililoibua kiwewe na taharuki miongoni mwa wageni na wafanyikazi, na ikawa kiguni ponye kwa kila mmoja. Watu waliokuwa maofisini kwenye jengo hilo la orofa 28 walishauriwa kuondoka, huku magari ya wazima moto yakiwasili kushughulikia kile kilichodaiwa kuwa moto mkubwa. Na wale waliodaiwa kujeruhiwa wakapokea huduma za dharura kutoka kwa maafisa wa afya. Magari kadhaa ya wazima moto na yale ya ambulensi yalikuwepo hapa, huku umati mkubwa ukisimama kwa umbali kutazama kile kilichokisiwa kuwa kisa cha moto. Vikao vya kamati ya bunge vilivyokuwa vikiendelea vilihairishwa hobela hobela. Miongoni mwa vikao hivyo ni kile cha bunge la seneti cha kuchunguza kashfa ya shilingi bilioni 3.7 ya ununuzi wa viandarua vya mbu na halmashauri ya Kemsa. Kabla ya kusitishwa kwa kikao hicho, wanachama walipania kumhoji katibu Peter Tum kuhusiana na kashfa hiyo. Zoezi hilo la mwigo ilichukua takriban saa moja kabla ya utulivu kurejea. Zoezi hilo lilijiri kabla ya Rais William Ruto kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa huduma zaidi za serikali mitandaoni hapo kesho. Abdiaziz Hashim, Darubini.